Huduma ya kwanza ikiwa mtoto ana kiungo kilichotenganishwa. Kutengana kwa kiungo au dislocation hutokea wakati mfupa unapotoka kwenye nafasi yake ya kawaida. Majeraha ya aina hii ni kama kiwiko kilichovutwa. Hii inaweza kutokea kwa mfano ikiwa mkono unavutwa kwa nguvu nyingi wakati unapomvuta mtoto. Ikiwa mtoto wako ana kiungo kilichotengana, unaweza kuona baadhi ya ishara hizi. Wanaweza kuwa na maumivu katika eneo hilo, wanaweza wasiweze kusongesha au kutumia kiungo kama kawaida. Eneo linaweza kuwa na kuvimba au kuonekana kuwa na umbo lisilofaa. Ikiwa unafikiri mtoto wako ana kiungo kilichotengana, jaribu kutosongesha sehemu hiyo. Usijaribu kurudisha mfupa ulioteguka kwenye tundu lake, kwani hii inaweza kusababisha jeraha zaidi na kuzidisha maumivu. Pigia ambulensi kwa usaidizi wa dharura au umpeleke mtoto hospitalini. Unaposubiri ambulensi, angalia kupumua kwa mtoto wako na kama wanaweza kukujibu. Kwa hivyo kumbuka, weka mtoto wako wima, usijaribu kurudisha kiungo mahali pake. Pigia ambulensi na endelea kuangalia kupumua kwao huku ukisubiri ambulensi. Na hivyo ndivyo tunavyompa huduma ya kwanza mtoto aliye na kiungo kilichoteguka.